katika chaneli yetu. Na leo tunakwenda kujifunza vitu viwili tu. Kitu cha kwanza tutakwenda kuangalia majina ya key. Kwa ujumla tuna key 12, sasa tutakwenda kuzijua kila key kwa majina yake. Alafu kipande cha pili tutakwenda kuangalia upatikanaji wa kodi. Tuanze na majina ya keys. Kwa kawaida piano nyingi au vinanda vingi huwa vinaanza na key C. Nataka nikupe principle fupi itakayokusaidia kutambua jina la key. Hii ni key C. Siku zote tunapohesabu kutoka kushoto kwenda kulia tunaita sharp. Lakini tukihesabu kulia kwenda kushoto tunapata flat. Inapatikanaje? Iko hivi. Hii ni key C. Inayofuata hii nyeusi hapa ni C sharp. Kwa nini tumehesabu kwenda kutoka kushoto kwenda kulia? Kwa kwenda kulia tutapata sharp. Nitakuonyesha. Kwa hiyo hii ni C, hii ni C sharp. Hii ni D, hii ni D sharp. Hii ni E, hii ni F. F sharp. G, G sharp. A, A sharp. B, tunarudi tena kwenye C. Hapa nimekuonyesha kuhesabu kwenda kulia. Lakini kitu kingine cha kukusaidia, E kwenda F hatupati sharp, na B kwenda C hatupati sharp. Okay, nimekuonyesha kuhesabu kutoka kushoto kwenda kulia, nataka nikuonyeshe kutoka kulia kwenda kushoto. Hii ni C. Hii inaitwa C flat, yani B. Ukiita E B, E inakuwa ni B flat. E inakuwa ni A, E inakuwa A flat. E ni G, E ni G flat. E ni F, E ni E, E ni E flat. E ni D, E ni D flat. E ni C. Nadhani utakuwa umenielewa. Hivyo hayo ndo majina ya key zetu. Kumbuka tu kuhesabu kutoka kushoto kwenda kulia tunapata sharps. Lakini kuhesabu kutoka kulia kwenda kushoto tunapata flat. Lakini kitu kingine cha kukusaidia, alama ya sharp siku zote ni kareli. Kwa mfano tunaposema C sharp ni C yenye reli juu. Mfano tunaposema C sharp, sharp inakwenda kwa alama ya reli. Alama ya reli. Kwa unapokutana na alama ya kareli kama haka, ujue ni sharp. Inakwenda kwa jina la sharp. Lakini unapokutana na alama ya B ndogo, hii inakwenda kwa jina la flat. Kwa hiyo ukikuta key yako imeandikwa mfano C, then ina alama hii ya kareli, hii tunasema ni C sharp. Lakini ukikuta key alafu imeandikwa haka alama ndogo hii ya B ndogo, inamaanisha hii ni B flat. Kwa tambua, ukiona alama ya B ndogo jua ni flat. Ukiona alama ya hii leli jua ni sharp. Itakusaidia sana. Namna ya kupata sharp ni kuhesabu kutoka kushoto kwenda kulia. Lakini namna ya kupata flat ni kuhesabu kutoka kulia kwenda kushoto. Sasa nataka nikuonyeshe kitu kingine. Kama nilivyokuambia, leo tuta base katika vitu viwili. Kipengele cha pili ni upatikanaji wa kodi. Kwa sababu tulishaanza kujifunza key C, nataka nikuonyeshe code numbering na namna unavyoishika. Mfano C ambayo ni moja, unaweza ukaishika hivi. Lakini bado unaweza ukashika C over G, bado ikawa ni moja. Lakini hii pia inaweza ikawa bado ni moja. Lakini hii pia inaweza ikawa bado ni moja. Nikuonyeshe mbili ambayo ni D. Yenyewe tutashika namna hii. Mbili yetu kwenye key C, mbili yetu tutashika namna hii. Tatu yetu tuta isuspend tano yetu, na maanisha unashika G, D na G. Hii inakuwa ni tatu. Nne yetu unaweza ukaishika hivi, lakini unaweza ukaishika hivi,
hiyo ni nne yetu, tano yetu ambayo ni G, unaishika tu kawaida. Sita yetu ambayo ni A minor, unaweza ukaishika hivi, unaweza ukaishika hivi, unaweza ukaishika hivi. Saba yetu ambayo ni D minor, unaweza ukaishika hivi. Au ukaishika hivi. Ni kitu kile kile, alafu narudi tena kwenye moja. Hiyo ni kwenye KC. Nadhani utakuwa umenielewa, tutazidi kueleweshana na kwenye kodi nyingine, lakini kwa sasa zijue hizi namna ya kuzipata na kuzishika katika kiyetu C. Asante kwa kutazama video hii. Nikukaribishe uzidi kutazama, usisahau kulike na kusubscribe.